si mtu wa comedy. Mimi ni mtu wa siasa. Najua Kenya imetoka wapi? Inaenda wapi? Mimi sipigi siasa ya mtu, napiga siasa yangu kama most ya kababa one hour. Ningependa kuambia nataka kuanza na mambo ya Rigathi Gachagua. Nimeona leo Rigathi Gachagua naomba mama ya Uhuru Muigai Kenyatta msamaha. Na Uhuru Muigai Kenyatta wakati walikuwa na tusi honorable Uhuru Muigai Kenyatta na honorable Raila Amolo Odinga saa hii imefika apige magoti yake chini aombe Uhuru Muigai Kenyatta msamaha aombe mama Ngina msamaha ndio maisha yake iendelee hapo nimetoka ningependa kuambia wafuasi wote wa weekly ambassador Oparanya uko hapa siasa sio kifua siasa ni akili siasa sio kifua siasa ni akili mjukuu ukiongea siko naongea na wewe unasema tu umesema wafuasi wa Oparanya so mimi nataka kusema pina na wewe ni mfuasi wake na si umemaliza so wacha matusi ya matako ya mama ya so wacha huwa malize so mimi nasema mpige nduru mtoe nguo mpupu mutembee uchi mukuniet munyamba ni mtu mbaya unaongea mbaya mama bwana unaongea mbaya hizi siasa hizi matusi sasa ni matusi umo wewe ongeaje hapa sawa ongeaje nitakupiga nguvu ongeaje hapa au simpinge yeye pia ni fan tu umesikia umesikia ongeaje hapa nitakupea hiki kidogo kilikuwa nataka ongea ha unasema nani naongea? Ah, kuni wangapi nilikuwa nataka kuongea? Munapiga mdomo na mwezi ongea. Hii platform ni ya kila mtu. Sitakataa. Wewe kama unataka kuja kuchukua hizi vitu fanya nini? Uongee. Mimi nitaongea ukweli. Umeongea? Kama uko na makende na nitaongea. Kama uko na makende kama mimi. Unakojoa kama mimi. Mimi almost one hour I think nimesikwa juu ya Raila Odinga. Nimelala ndani juu ya Raila Odinga. Wewe mwenye ongopo sasa kiongea unapanua mdo makende ya dada yako. Bwana wacha tuongee. Musa akisongea tumjibu. Ako hata kama tutakaa mpaka saa 3 leo hii tutapiga debate. Mimi kama Musa kama wana. Wacha tu. Siwezi kama msamaha. Si lazima usiku juu ya Raila ndio unaweza wewe dayadi ya Raila. Umemaliza niongee. Hapo moja hizi. Mimi naogopa Mungu, mama yangu na njaa ona Raila Odinga mlodinga. Hata sisi ni hivyo. Sisi ni hivyo tu. Peke yake. Sisi ni hivyo tu. Mwana nakojoa kama mimi. Bwana unajua mjukuu kwa sababu amesema yote ni mwarabu arudi kwao. Mkiongea kena kipiga kwa sababu matusi ndio tunakataa. Ah wewe si watu mimi nikitoka hapa narudi kwa sababu ndio tu. Matusi hakuna mtu. Nikitoka hapa narudi kwa nyumba yangu. Matusi. Unajua matusi hayuhusu mimi. Kana kiongea tukikala pia kelele hapa. Hapa sisi hatuna damu. Mimi ni kama nikikata mkulele kama haina damu. Unaona hizi vitu tunasema? Mimi sina damu nikikata. Hizi vitu kwa sasa mimi ndio unajua. Unatambua joo kijana barubaru bwana sasa nimeleta watu wanasema nini na nini. Sio nasema hivi. Kama wewe ni mtu wa Oparanya, support Oparanya yako. Yes, hapo iko sawa. Kama wewe ni mtu wa Joho, support Joho wako. Hapo ndio. Tuache mambo ya matusi. Yes, hapo. Tuache mambo ya dini. Yes, mambo ya kibinyono. Hata mfunge. Mimi ni mtu wa Muislim. Hata nilikuwa nimefungwa na naona nitafungwa na mmoja kati wenu wanaume wenyewe. Nimekuwa nimefunga kutoka asubuhi. So nitafungua na mwanaume mmoja na ngumi. Hapo nimetoka. Nikimalizia, ningependa kuambia serikali ya William Samuel. Sasa watoto wengi waende shuleni.